I swear to say, Mr. Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Can I cut kick tank up with your channel? Please don't forget to subscribe, because you want to be a subscriber. Don't forget to comment and share this video. And as Mr. Zimbabwe, I'm going to be a the legal team, ya know, so I'm Apple. Kwa buda, wachipa warning. Kuze kipamuchete na wasengezo shabangu. Ninyaya, hegushandisa face yao. So logo mwere Zimbabwe wanosunchamisa watasubmit a formal request kuzeki wachitawa iwa wachiti zeki rufana kumisa ma candidates are affiliated na wasengezo shabangu vese warushandisa face yako pa logo ravo mwere Zimbabwe watatawa iwa wachiti ma by elections harkuitwa mswa 3 February N1 achafaila ma nomination papers anikasina kusaino na wachamisa asajishandisa face wachamisa pa logo change as violator constitution mwere Zimbabwe the legal team ya wanusu nchamisa ya buda ichipa warning kuna kuni kukuzeki ishawara ya chiti ikango accept ma nomination papers vanu wa shabangu icha itora legal action because wa shabangu wacha suiwa for anyone who are affiliated na washabangu achashandisa face ya wachamisa pa logo achasuiwa mwere Zimbabwe ni mnuna say this step ya toro na wanusu nchamisa hiyo ya kaitika mshire makunga wanusu nchamisa waka rambidziwa ma triple C candidates hawa kukontesta ma by elections akaitwa mswa 9 December mwere Zimbabwe onye atatawigira mzora nasi ituze za murfunga pa msoro penya ii mu comment section.